siwezi jambuona. Acha nirudi nikuje nikuone vizuri. Andrea, huyu ni wewe. Ndugu yangu mdogo wa miaka 37. Kwenda huko. Karibu kae. Atafanya ni rudi South Africa. Wewe mdoto wako na kierere. Mkadazi. Agnes mkadazi. Mimi sina kierere na huku. I'm going back to South Africa. Nenda South Africa. Umekazifika sasa huko nenda. Narudi South Africa. Chaneti mfuate umwambie aziende. You will meet me. Mutani miss.